mimi nikiri tu, unajua wife ndo mshikaje sure. Au unaweka ukuta hapa afu naye wewe mchokozi usije kana anazidi kuweka ukuta yani kila naeleza reality yani. Yeah, sure. Mimi mara ya kwanza kabisa naingia studio naenda kumwambia mwanangu mshikaji wangu mke wangu ilikuwa ni birthday yake kwa nikaenda kama kumsurprise days before birthday yake kwa nikaana piga pale nyumbani alikuwa hajui kwa sababu hakutegemea kwa anaweza kaembe ile kitu mpaka nasikia jina langu kwenye nyimbo sema wewe hem ngoja kwanza rudia nyimbo ndo akaipiga. Of course ilikuwa ni rapping no yeah, sometimes nawaza wapi nilikutoa wewe ukafanya kichwa moto akili kapoa haukusita nisafisha ulipo nitadoa walipo ni mwaga wewe mama ukanizoa unaona kitu kwa hiyo mama akatokea sana kupenda. Lakini sasa ya pili ninaenda kufanya ilikuwa ni ya amen pia ilikuwa ni ya rapping lakini ilikuwa ni ya gospel nimezungumza mengi sana kuhusu Mungu ndani shukeni na bonde lile mkamwambie Farao kitambo tuligundua hapo misi soma kao naona vitu kama hivyo hapo so amazing. Ipo pia YouTube kule lakini nazo pia nikawa sija invest sana kuzintroduce kwenye jamii kwa sababu ilikuwa ni katika moment ya kukusanya maoni kwa baada kupata maoni ndio ikaja ya kwanza. Wengi sasa kanikosoa kananiambia Msagati hasa wanaonifahamu na classmate vioni huko sekondari wapi so unajua tunajuana ya wakana comment kwa Msagati tunakujua usirap imba so nakuja kuandika kwa mara ya kwanza na hii hapa nilileta leo naingia studio kwa Licky Touch pale Noisemaker Licky kwanza anampa tu ile kitu tunafanya kurekodi kwanza akaacha kila kitu kwanza akanambia mtulia kwanza sio ya kwanza kuifanya lakini mimi naweza ngasema ni ya kwanza kunivumbua kiakili kwamba uko na kitu lazima ukirespect hicho kitu ndani yako umesema ulishawahi kupiga pia ya hip hop lakini mfumo wa gospel mbeleni huko tutegemee kwamba baada ya hii hapa labda itakuja itokee tena ya hip hop au ndo marafiki walishakuambia achana na hiyo naomba nikusurprise kitu mimi na katika utunzi na uimbaji ninafanya muziki yote yani ukiniambia nikuandikie taarabu kwangu sio kazi ukiniambia nikuandikie singeli sio kazi reggae sio kazi muziki unaotaka mimi naweza nikaufanya of course kwa hiyo huko mbele tutarajia mengi nazungumza sana na nitamtaja sana Baraka kwa sababu ni mtu ambaye nafanya naye kazi kwa karibu sana project ambayo inafuata mbele tutarajia yani kunawezekana za mbele hapo inawezekana tukaja kudondoka na singeli moja kali sana ambao ni gospel. Sasa hivi muziki ambao unatambulisha taifa letu ni muziki wa singeli na sasa hivi ukiangalia vizuri muziki wa singeli ni kwamba watu wengi wameupa jicho ukiangalia Chino Kid pia ametoa ofa kwa wasanii 5 ambao wanafanya singeli atalipia video Zuchu msanii mkubwa yuko kwenye label though lakini ana support so muziki wa singeli unavyosema kwamba unaweza kuja kufanya na kusupport kwa sababu sasa hivi ndio kuna namna kama watu wengi wameutupia jicho ni muziki ambao unaingiza pesa nyingi yani ni muziki wa kuzingatia kiukweli so kama utafanya mimi mtakuwa mmoja wapo kati ya mashabiki zako 5 nambari yani kwenye issue ushabiki nikizungumza mbona unaniangalia hivyo hapana nakusikiliza nafikiri kama itatoka singeli nilikuwa natamani kama hapa kuna Youth Kitaa ndio siku ya kwanza kabisa kwamba tunaipeleka duniani kwa heshima yako kwa heshima yako nitaleta yani hivi ninapozungumza uzuri ni kwamba naongea kitu ambacho unajua muimbaji au msanii yoyote ana ile kitu ya kupata melody na mashairi hata akiwa barabarani kwa mimi ninapozungumza tayari mashairi ya singeli ninayo kichwani ujumbe mzuri sana kumhusu Mungu huko hapa kichwani lakini kuhusu singeli kwa kama kuna muuni atakuja kusema hakufikiwa na injili na kufuata nyimbo zote of course yes yani tayari hapa kichwani nina mapiano kali yani nishapanga mafaili yangu hayapo kwenye daftari wala kwenye nini hapa tu kichwani nishapanga kila kitu kwa neema ya Mungu tutarajia vitu vingi vikubwa sana hizo rapping hip hop na kadhalika zenye gospel ndani yake zitarajie nyingi man sasa hivi kumekuwa na wasanii wengi pia wa gospel ambao wanaimba na wana nyimbo zao zinaenda yani kiasi kwamba unaweza kusikia nyimbo ukasema hii ni bongo flavor au labda ni hip hop lakini sio gospel kwa ambavyo imeenda tofauti na zamani si ndio ulisha kufikiria labda collab na wasanii ambao wameenda labda ambao ni bongo flavor ama gospel wa gospel ambao nyimbo zao zimeenda of course hiyo ni kitu ambayo ni maono ya kila muimbaji kushirikisha na kushirikiana na watumishi wengine ni kitu kizuri sana kwa hiyo na ukiniambia kwa haraka labda natamani sana kwanza kufanya collab na nani nitakwambia gospel sure kwa sababu uandishi wangu pia una relate na yeye kidogo yes yani mimi sija concentrate sana na ule uandishi wa live recording
yes, wa kuimba kama kwaya fulani, watu wengi waitikiaje nini. Nataka nizungumze mimi, nianze mwanzo mpaka mwisho unisikize nazungumza nini. Kwa hiyo Gosbet wananibariki sana, wakina Obi, wakina Walter Chilambo, na Kakaluaga, nawasikiza sana na huwa najifunza mingi sana kutoka kwao. By the way, bro, tunakimbia sana. Natamani tuzungumzie kazi ambayo umetuletea leo, inaitwa Nitabaki Naye. Nini ambacho kimezungumzwa ndani ya Nitabaki Naye? Asante. Akianza kwanza anasema wanadamu wana mengi, wanadamu siwezi shindana nao. Ni ngumu kuwapanga wanadamu wakishalipanga lao. Hakuna kazi ambayo mwanadamu utaifanya alafu haitawahi kufika mwisho wake. Kama ile kazi ya wewe kushindana na mwanadamu mwenzako. Ni ngumu sana. Lakini pia niwe tu mkweli kwamba mimi kama mtu mzima nimeishi maisha. Alafu nikagundua namna gani watu tunajeruhiwa na wenzetu. Yani kuna mtu wewe usio mtazamia kabisa. Yani anaweza akakunga mkono hapa, alafu akikaa hivi akiona mbona kama hii project inaenda. Mtu yuko tayari kuona unatoboa, unajua mwanangu. Kabisa. Unakuja kushangaa hivi kumbe mimi ananifungia nyumba yangu ni baraka rafiki yangu. Shanaelewa. Kwa hiyo kuna hadithi yenye kusisimua sana kuhusu maisha ya watu na wanadamu. Yes, na that's why nikaona kwamba let's talk about maisha ya kawaida. Kwa sababu kuna msemo pale nimesema hasidi hana sababu akitaka kuharibu. Akienda akirudi ni kama rafiki. Kumbe anakujaribu. Unaona? Hasidi ni nani? Hasidi ni yule mtu ambaye anachuki from nowhere. Yaani mpaka unagoogle kwamba kwani wale nilimkoseaga wapi? Mbona hizi adhabu zinazokuja sasa? Mbona mimi si stahili haya? Kumbe kichwani mwake unaona kabisa unastahili. Kwa sababu gani? Sometimes hata baraka zako kuna muda baraka pia ni mwanzo wa chuki. Sure. Lakini wote ni wanadamu. Kwa ndo maudhui hasa ya huu wimbo. Imebezi kwenye true story somewhere. Kwenye maisha yako wewe. Achana na sisi ambao unatuimbia sisi. Kwako wewe. Kuna namna labda kuna msela alisnitch ukaja kushtuka huyu na ndio maana nikasema kwamba nimeimba maisha na mimi kama mtu mzima kuna maisha nilishaishi. Nilishasnichiwa. Sawa tumeshasnichiwa. Wewe usikatae umeshasnichiwa. Mama ushasnichiwa. Sasa masnichi wapo tu, yani masnichi wapo, wanafiki wapo, mahasidi wapo, vitu kama hivyo hapo. Kwa neno moja natamani useme huyo nani ambaye unabaki naye? Nani ambaye unabaki naye? Kwa nini ubaki naye? Nani? Nitabaki na Mungu. Nitabaki na hana sababu ya yeye kuniacha mimi. Hata kama nikimkosea. Yani mimi ninaweza ngakuboa wewe ukasema kwamba mimi namsagati na nina block. Mungu hawezi kuniblock. For sure. Kwa end of the day mimi nitabaki na Mungu tu. Umesema huu ni mwanzo wako. So waambie mashabiki zako wapi ambao umewapata ile kupitia Youth Kitaa serikali ya vijana. Wategemea nini kwa Msagati? Kama hivyo jitambulisha, napatikana YouTube kwa majina ya Msagati Julius. Tutakutana na nyimbo pale nzuri ambayo itakubariki. Hutatumia vibaya bando yako. Karibu sana kwenda kuniunga mkono. Lakini nikutie moyo tena kwamba tarajia mengi mazuri kutoka kwa Msagati. Kwa sababu rafiki zangu ambao nashia nao vitu wakasema